Hallelujah. Can somebody dance to the Lord? Harasta hill si faze tu. Baba yetu wa mbinguni tunaleta sifa kwako wewe ulinganishwi na yoyote. Mbingu na nchi za kutufu jua na mwezi za kutukuza, wanyama wa pori ndege wa angani sifa tele ni zako Baba. Kabisa kwamba sifa na utukufu ni zako, tunakupa wewe kwa maana unastahili. Tunakushukuru kwa kutupa nafasi nyingine tena
kuja pamoja kwa ibada hii, tukikushukuru kwa kila moja na hasa wanaotutazama popote walipo. Bwana wabariki. Wakati umefika sasa mtumishi wako simame mbele yetu weze kuleta ujumbe kama vile uliliweka katika moyo wake. Basi mtumie mtumishi huyu ili akanene mausia yako. Tumia kinywa chake kuzungumza na watu wako ili sote tukapata kubarikiwa kupitia kwa neno lako. Katika jina la Yesu Kristo tunaomba na kushukuru. Bwana Yesu asifiwe. Popote ulipo, pokea salamu zetu kutoka hapa Yesu Mbaraki. Tunawapenda. Na bila basi kutumia muda zaidi, napenda kumkaribisha mnenaji wetu siku ya leo, na si mwingine bali ni moja wa wazee wetu wa kanisa hapa Yesu Mbaraki, mzee Kakule Malinga. Anaishi na kufanya kazi hapo Mombasa, lakini anatokea nchi yetu jirani ya Kongo. Basi karibu, sijui utatumia Lingala ama utatumia Kiswahili, lakini naona utatumia Kiswahili kwa sababu wengi wa watazamaji wetu wanaelewa Kiswahili. Karibu sana. Bwana Yesu asifiwe. Somo la leo linatoka kwenye Waefeso 5 shairi la 18, na kichwa somo inasema nimejaa. I'm full. I'm drunken. Nimelewa. Basi hiyo somo inatoka katika Waefeso 5 shairi la 18. Tena msilewe kwa mvinyo ambamo mna ufisadi, bali mjazwe Roho. Basi mchungaji aliponiambia kwamba nitahudumu siku ya leo, nikaenda nikaambia mke wangu. Akaniambia usihofu sababu umejaa. Kamwambia nimejaa kivipi? Akasema umekaa kwenye hili kanisa karibu miaka 5. Wanatufunza, walitufunza somo la kwanza ambalo lilitoka nani kwa kitabu cha Esther, wakatufunza mwaka mwingine ilitoka kwenye kitabu cha Galatia, twendeni kwa Roho, wakatufunza mambo mengi. Sasa wewe umejaa. Na kama utakosa mambo ya kuzungumzia, basi zungumzia yale ambayo ulipata. Alafu akaniambia kitu kikubwa ya kwamba tulikuwa tunafunzwa pia kwa kwenye hili kanisa. Tumesoma vitabu kuanza watoto mpaka wale wakubwa, tumegraduate. Sasa hakuna kitu unaweza kuogopa, umejaa. Nenda ufundishe. Nikasema basi kama ni mapenzi ya Mungu nitaenda kufundisha. Sasa nilipoanza kusoma hii Waefeso sura 5 shairi la 18, ndio nikaona nani inasema hivyo. Waefeso 5:18. Tena msilewe kwa mvinyo ndani yake mna makelele. Kujaa manake neno la Mungu ama Roho Mtakatifu. Biblia hapa Waefeso nalinganisha na mtu ambaye amelewa. Kwa nini nalinganisha mtu ambaye amejaa na mtu ambaye amelewa? Sababu wanakuwa na tabia kama sawa. Hebu tuone tabia ya kwanza ambayo yule mtu amejaa na yule ambaye amelewa wanakuwa nayo. Kitu ya kwanza ambayo mtu amejaa anakuwa nayo, mlevi kila akiamuka, kabla afanye kazi ya kwanza anafanya kitu ambayo inaitwa kutoa lock. Yaani hatafanya kazi yoyote kama hajakunywa chupa ya kwanza imsaidie, ili hata kama awe daktari, yani anataka kwenda kwenye upasuaji, akitaka kushika hiyo kisu ya kupasua, kama ni mlevi, kama hajatoa lock, kama hajakunywa hiyo kitu ambayo itamweka sawa, basi hatafanya kazi yoyote. Hata kama ni fundi, yani anahakikisha kabla ya kazi yote kwanza akunywe kitu ambacho kitapeleka damu yake sawa sawa. Ndio utakuta hata hizi siku za kafyu wamefunga mabaa, wamefunga kila kitu mahali wanaweza kupata pombe, lakini wanachukua pia sanitizer wanakunywa. Kitu ya pili ambacho mlevi, tabia ya mlevi ambayo anayo ni kwamba yeye hajitangazi kwamba amelewa. Ukimkuta
na amelewa, atakuambia mimi sijalewa. Juzi yule alikuwa ananinyoa kinyozi, ameniambia mfano, anasema anajutia kwamba sister wake amevutwa kazi. Kamwambia kwa nini? Akasema mimi nilimkuta akani nani kwa sister wake anafanya kwa ba. Mimi nimemkuta akiwa ako mdhaifu kweli. Lakini akaniambia tafadhali unilindie hiyo pesa manake nimelewa. Yule akasema pana, huyu anataka kunienjoy. Manake alikuwa haamini kwamba mtu anaweza kuwa mlevi alafu akaanza zitetea. Sasa juzi ndiye akajuta sababu alivutwa nani kazi. Kwa nini? Manake wale wanywaji walikuja, kumbe walikuwa wanataka kumukona. Sasa wakampatia pombe akalewa pia naye, mwishowe walipona kwamba amelewa, wakamkona hiyo pesa wakakimbia nayo. Kwa hivyo utakuta mlevi hawezi kujitangaza. Ni yule ambayo akosoba, ni yule ambayo hajalewa ndio anamuona kwamba huyu amelewa. Kuna kitu nyingine ambacho kiliacha Waefeso nalinganisha yule ambaye amejaa neno ama amejaa Roho Mtakatifu na mlevi, ni mwenendo. Hata kama hutaona kama amelewa, lakini mwenendo wake utakuonesha. Yengine ni masemi. Masemi yake ulimi unakuwa kama umekwaa. Hata kama atakwambia hajalewa, lakini ukisikia masemi yake utajua huyu mtu amelewa. Kuna ingine tabia ambayo ni kelele. Yani huyu mlevi atataka kelele, atataka kila kitu kieleweke. Hata kama ameongea lakini atataka arejele. Hata kama iko kwa ba, utasikia wanaongeza, anasema pana hiyo volume ni ndogo, ongezeni tena kwa volume. Yani kelele mahali ako yule ambaye amelewa, anataka kelele. Kuna tabia ya saba ambayo huyu mlevi anaonesha. Walevi kama wameenda pamoja wanavumiliana. Hiyo ni tabia ambayo walevi huwa wanakuwa nayo. Wanavumiliana, yani kama wanaona mwingine amelemewa wanamshika, wanamuinua, wanaendea tena, wanaenda pamoja. Hata kama ni sigara, akiona mwingine hana sigara, hata kama alikuwa amevuta, atampatia kale kadogo tu. Yani wanaonesha umoja, wanaonesha mmoja mahali wako. Mlevi akianguka hakae pale, anasimama na anaendelea na safari yake. Je, wewe umejaa? Hiyo ni swali ambayo tunaweza kujijibu. Kweli umejaa? Utaendaje kwa kazi na hujatoa lock, hujaomba, hujasoma neno la Mungu? Hapo mahali utakuta wale watu, utaweza kufanya kazi? Changamoto ambazo utakuta pale, hila za shetani ambazo utakuta pale, we Mkristo, we ambao umejaa Roho Mtakatifu, utawezaje kuenda kazini kama hujaomba asubuhi, kama hujasoma neno la Mungu? Hiyo Sunday iliyopita mchungaji alifafanua vizuri vile maisha ya Mkristo yanaweza kwenda. Na ningependelea kama utaweza kufata somo vizuri, ungeanza hii ya Sunday ndio utaweza kufata hii somo vizuri ili uelewe. Yaani Mkristo yule ambaye amejaa, kila asubuhi anahakikisha ameomba maombi na amesoma Biblia ili aone Roho wa Mungu atamzungumzia nini mahali atashinda. Tumesema kwamba huyu mlevi hajitangazi. Kadhalika na yule mtu ambaye amejaa Roho Mtakatifu. Wale wasiamini ndio watakuona kwamba wewe uko na Roho Mtakatifu. Wewe umejaa neno la Mungu. Sio wewe ku unajitangaza, hapana. Wale ambao wako pembeni ndio watakutangaza, wanasema lakini huyo mtu inaonekana ni pasta. Huyo mtu inaonekana ni Mkristo. Huyo mtu inaonekana amejaa Roho wa Mungu. Mwenendo wako je? Galatia 5:16 inasema enendeni kwa Roho wala hamtatimiza tamaa ya mwili. Wewe unayejidai kwamba umejaa, unaenda namna gani mitaani? Ni kweli wale wakikutangazama wanaona kweli unaenda kama Mkristo, ama mwenendo wako mwenyewe unakutangazia kwamba umeokoka ama hujaokoka? Masemi yako, Timotheo ya pili
sura 2:16. Inasema lakini ujiepushe na maneno yasiyo ya maana, yasiyo ya dini. Masemi yako uko mtaani, unasema kama vile mtu alivyojaa, ama unasema tu kama vile mtu ambaye hana neno rohoni mwake. Na tunasema roho wa Mungu ama neno ni kitu kimoja. Biblia inasema katika mwanzo ilikuwa neno na neno alikuwa Mungu. Utawezaje kusema umejaa na masemi yako hayalingane na roho wa Mungu? Kitu kingine ni harufu. Wakorintho wa 2:14-16. Inasema ashukuruwe Mungu aliyetupa harufu ya Kristo itutambulishayo mahali kote. Manukato ya uzima kwa wanaokolewa. Sisi ni manukato ya uzima kwa wale wanaokolewa. Lakini nasema tena harufu ya mauti kwa wale wanaopotea. Je, wakikuona hapo nitafafanua kidogo. Kuna wakati hata hujasema kitu na mtu akasema huyu ameokoka ama huyu hajaokoka. So, kuna kitu anaangalia, harufu kale anaangalia na hapana, huyu hajaokoka. Hata kama hujasema kitu, akikuangalia anasema ah, na inaonekana hapa nataka kukoniwa. Kitu ya sita ambayo mlevi huwa nayo, ambayo yule mtu ambaye amejaa huwa nayo ni kelele. Matayo 28:11 inasema enendeni kote mukahubiri neno, mukafanye watu kuwa wanafunzi. Utasemaje umejaa na kule mtaani mahali unaishi umekaa tu haulete kelele? Leta kelele ili kieleweke, leta kelele ili kila mtu ajue kwamba kweli inaonekana pale kuna mtu ambaye ameokoka, inaonekana kuna mtu pale ambaye amejaa. Utatambulikana ukipiga kelele na watu waone, ah, inaonekana yule ni pastor. Kitu ya saba, wanavumiliana. Na hiyo ndio theme yetu ya mwaka huu. Wakorintho wa kwanza sura 8:1, chapter ya kwanza na shairi la 10. Kuvutana. Wacha nizungumzie pale kidogo. Utasemaje umejaa lakini ukiona mwenzako kama ameanguka, alafu unaanza kumcheka, unaanza kumposte kwenye Facebook, unaanza kumposte kwenye status, unaanza kumsema yule ambaye amejaa, huwa wanavumiliana, huwa wanavutana. Sio kwamba kutangazana, sio kwamba kuchekana. Na hii kitu imeleta watu wengi katika makosa. Badala kuona mwenzako ya kwamba amekosea, umulete polepole kwa Kristo, unaanza kumcheka. Kuna mwimbaji mmoja alimba, ukiona nimeanguka usinicheke, sababu yule Mungu ambaye aliniokoa atanisimamisha tena, atanipa nguvu. Na kumbuka kwamba Mungu anaweza kutumia hata vitu dhaifu. Manake usimuone kama yako chini, manake amekuwa mdhaifu. Korintho ya kwanza 12:22 inasema viungo vinavyoonekana kuwa dhaifu vinahitajiwa zaidi. Kweli ameanguka, lakini muonye kwa upole, murudishe kwa hekima, sababu anahitajika pia kwa neno, kwa nani, kwa kazi ya Mungu. Utafiti umeonyesha kwamba viungo vidogo vidogo vya mwili ambavyo tunaonea ni vya muhimu sana kuliko hata vile vikubwa vikubwa ambavyo tunapata. Utafiti wa mwisho saizi, jana nilikuwa nasoma kwa mtandao, wanasema kale ka kidole kadogo, kale ka mwisho, kale ka mguu ndio kanaacha mwili wetu usiyumbayumbe. Yani wakikata kale ka mdole, alafu wakokote hiyo nani, hiyo inaitwa nerve, hiyo nerve wakokote, mwili mzima utakuwa unaenda ukiyumbayumba. Kwa hivyo kuna vitu vidogo vidogo ambavyo vinaonekana kama ni vidogo, lakini kumbe ndio vitu ambavyo vinasimamia vitu vikubwa. Kuna mama moja kule Kongo
Katika ndoto Mungu akamwambia kwamba mtu mkubwa atakufa kanisani. Yule mama akahuzunika sana. Akasema inaonekana pasta wangu ndiye atakufa. Inaonekana kuna wazee, kuna mtu, yani Mungu ameniambia kuna mtu mkubwa ambaye atakufa. Akaomba sana ili hiyo kitu isifikie kanisa. Lakini baada ya wiki chache, mzee nyanya mmoja akakufa kwenye hiyo kanisa. Basi alipokufa, Mungu akamwambia, nilikuambia kuna mtu mkubwa ambaye atakufa mule kanisani. Yule mama akamuuliza kivipi? Akamwambia yule mama ndiye huwa naomba sana kanisani kule kwenu. Yaani hakuna yule ambaye anasimama na kanisa kama huyo mama. Kwa hivyo kuna watu ambao hata hawezi kuonekana, lakini kumbe ni wale ambao wako na vipawa vikubwa vikubwa kwenye kanisa. Hivyo Mungu atusaidie, hata kama tutaona tuko juu kuliko wengine, yani unaona kama yule tu ako chini, Mungu atusaidie tuinuane. Sisi ambao wamejaa wanainuana, hawachani chini, ili wote wafike tamati. Ili jambo la kuinuana imeletea wengine watu kiburi, wanaenda tofauti. Ile Yesu alisema katika Mathayo 5:3, anasema heri maskini wa roho. Kuna wale wamejikuta wengine ni maskini za roho, na wanaona kama ni watu bule. Yani mimi sababu nimeweza kiwango hiki, achana na wale. Mimi sababu bado niko hivi. Usiingie kwenye dhambi ile, Kiingereza nasema spirit pride, hiyo kiburi cha roho. Kuna wale wengine ambao wameonea wale, anaona ameanguka, badala amlete, lakini hapana, yule hafai. Biblia inatuona kwamba tuwe na tabia zile za watu ambao wamejaa kuinuana. Wakorintho wa kwanza inasema Mungu alichagua viumbe pumbavu vya dunia kupatiza wenye akili haya. Alichagua wadhaifu wa dunia kupatia wanao nguvu haya. Kwa hivyo kuna viumbe vidogo vidogo ambavyo tunafikiri havina faida na tunaviacha. Hapana, ama tunavicheka. Tusivicheke, ni vina muhimu pia katika kazi ya Mungu. Kitu ya mwisho anasema hii tabia, yule ambaye amejaa akianguka anasimama. Je, umejaa? Mbona umeanguka hujasimama? Ufunuo 2:5 inasema, kumbuka wapi ulipoanguka, umurudilie Mungu wako, utasamehewa kweli. Methali 24:16 inasema, mwenye haki huanguka mara saba naye anasimama tena, ila waovu wanaangamizwa na mabaya. Kama kweli umejaa, mbona umeanguka kuanguka? Biblia inasema mwenye haki akianguka anasimama tena. Na tunatumainia Mungu yule ambaye alianzisha hiyo kazi, alianzisha hiyo imani ndani mwetu ya kwamba atatusimamia. Hivyo usihofu. Kama unajikuta umeanguka, hebu fanya hizo tabia kama yule ambaye amejaa, simama tena. Nimeongea mambo mengi. Hiyo tabia yule ambaye amejaa, kwamba akona zile tabia karibu 8. Lakini vile hiyo yote nimeongea, inakuja kwenye Wakorintho wa 2 shairi mlango wa 3 shairi la 2. Inasema sisi ni barua. Kama vile yule wanaviona mlevi, anasema huyu ni mlevi, anamsoma tu, anasema huyu amelewa. Hata kama hajaongea kitu, sisi ni barua ambayo inasomwa na watu wote. Watu wanapokusoma wanaonaje? Mchungaji tumekaa naye karibu 7 hivi, lakini sijawahi muuliza kama ni mwanaume ama mwanamke. Ni sababu ni barua. Nikimuona namsoma. Hata hivyo mitaani hivyo ndio wanatuona, manake tuko barua. Tabia yako inaonesha nini? Watu wakikusoma wanaona namna gani?
si mpaka uulize mtu, si mpaka uulize mtu kama ameokoka mapana, lakini tabia yake, masemi yake, mwenendo wake, hiyo harufu anatoa ambayo ina, yani mtaani wanamona pana huyu, kama ni kuokoka huyu hajawahi okoka. Mungu atusaidie ili hizi character ambazo ametuonesha kwa Waefeso atusaidie, atupe nguvu, sababu kama si yeye hatuwezi kitu. Lakini pamoja na yeye, pamoja na roho wake, tunajua atatushindisha na tutaendelea na safari yetu, na Mungu ataendelea kutubariki. Hebu tuombe. Tunakushukuru Mungu kwa ajili ya neno lako ambalo umetupatia leo, ya kwamba tuwe na tabia ya kuonesha kwamba kweli tumejaa roho wako. Mungu tufunze kutembea katika tabia zako, kusema kama roho wako, na kuenenda vile utakavyo, na watu wakitusoma wanaona kweli kuna mtu aliokoka hapa. Utubarikie katika jina la Yesu Kristo. Amen.